kama team kama tumeweza kushinda hizi tuzo ni muhimu sana sisi tuangalie jinsi ya kufanya tuendeleze hiyo issue ya Tanzania beyond hapa. Mshindi wetu wa Mama Kasema 2019 anatokea wilaya ya Songea. Sisi kama kampuni ya Tanzania tunaelewa changamoto za kuanzisha biashara. Kusema lazima pia tusaidie mtu mwingine. Hata kijana mmoja hapa Tanzania ndio maana tukatengeneza hii shindano. Sisi pia tunataka kumtambua mtu mwingine hapa Tanzania na kumsaidia kwenye biashara yake. Ni sehemu ya kurudisha kwa jamii yetu hapa Tanzania. Naomba Tanzania wote waendelee kuunga mkono vijana wa Tanzania ambao wanajaribu kutumia akili zao kutafuta suluhisho ya matatizo yanayotukabili sisi.